Newcastle United wametoa ubingwa wa michuano ya Carabao Cup nchini Uingereza baada ya kuwafunga Liverpool katika fainali iliyopigwa kwenye dimba la Wembley pale London baada ya ushindi magoli 2-1 katika mechi hiyo. Hii ni historia mpya ambako klabu hiyo inaiandika baada ya ubingwa huo wakiutwaa ikiwa ni miaka 56 imepita na miaka 70 kutoa taji kubwa zaidi nchini humo. Klabu ya Newcastle United wanatoa taji hili na kutengeneza historia mpya wakiwa pia kuna mabadiliko kadhaa yamefanyika ndani ya kikosi hicho. Mwaka 2021 klabu hiyo ilitwaliwa na matajiri kutoka pale nchini Saudi Arabia na sasa ndio ambao wanaimiliki timu hiyo na kufanya marekebisho kadhaa ambayo yameanza kuzalisha matunda. Msimu uliopita walifanikiwa kufuzu kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na kucheza hatua ya makundi. Lakini msimu huu pia wamefanikiwa kutoa taji la kombe la Carabao, taji kubwa kabisa nchini Uingereza. Lakini kocha Eddie Howe ambaye alilisi mikoba ya kocha Steve Bruce mwaka 2021 baada ya timu hiyo kutwaliwa na matajiri kutoka nchini Saudi Arabia, ameonyesha kwamba ni miongoni mwa makocha wazao wenye uwezo mkubwa zaidi. Kocha wa mwisho kutoa taji kubwa na la maana zaidi nchini Uingereza alikuwa ni kocha Harry Redknapp mwaka 2008 akiwa na kikosi cha Portsmouth. Lakini mwaka 2004 alikuwa kocha Steve McClaren akiwa na kikosi cha Middlesbrough. Sasa ubingwa huu kwa Newcastle unaashiria nini? Kwanza ni kuonyesha kwamba kikosi hicho sasa kimekuwa na umiliki ambao unaendesha klabu hiyo na kuielekeza katika mwanga bora zaidi. Cha pili ni kuashiria kwamba kikosi hicho kinatafuta kuwa miongoni mwa timu kubwa na zilizo bora zaidi nchini Uingereza na hata barani Ulaya baada ya mafanikio haya ambayo wameyapata siku ya hapo jana. Lakini mashabiki wa kikosi hicho jana waliupamba uwanja wa Wembley kwa kuvalia jezi nyeusi na nyeupe, lakini pia majukwaa yalipambwa baada ya ubingwa kwa shangilia ya kipekee zaidi. Ubingwa wa jana kwa Newcastle United unaashiria historia mbaya kwa kikosi cha Liverpool ambako msimu huu wamekuwa na kiwango bora kabisa, lakini hawajafanikiwa kutoa mataji mengi kwa kuwa mpaka sasa wamebakiza taji moja tu ambalo ndilo wanaloliwania pengine wanaweza kulitwaa, ambalo ni ligi kuu ya Uingereza wakiwa wanaongoza kwa zaidi ya alama 12 kileleni. Liverpool waliondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu na PSG, lakini pia waliondolewa kwenye michuano ya FA pale nchini Uingereza na jana wamepoteza fainali nyingine ya kombe la Carabao nchini humo. Sasa inaashiria kiwango bora zaidi cha mshambuliaji Mohamed Salah msimu huu, lakini pengine ikawa tu ni historia ambayo ameifanya na kuwa na mchango ambao haujafika kutoa mataji mengi zaidi. Ni kikosi gani ambacho kwako unakikumbuka kwenye historia kimewahi kuwa na msimu bora zaidi lakini hawakuweza kufanikiwa kutoa mataji mengi zaidi? Unaweza ukatuambia ni kipi ambacho wewe umewahi kukiona, historia ya kipekee ambayo imetengenezwa. Hii ni Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa.